So far, mnachokiona mmeona ukuta wa kijivu, huo ndio ukuta wa lile bangalo letu la mwanzo ambalo niliwaambia ni eneo lake zima lina 5535 kwa watu wengi wakawa hawajaelewa. Ukuta wa kijivu unaouona katikati yake kuna geti la brown la damu ya mzee, sinike damu ya mzee. Hilo geti ukiingia unaingia kwenye eneo jingine la nje ya ukuta, yani ndani nyumba kubwa, afu huku kuna kama shamba ambalo lina nitaenda kuwaonyesha. Alafu pembeni yake tena kuna geti jingine jeusi. Lote nyumba kuanzia nyumba hii, umeona mwisho wa ukuta kwenye nguzo hapo. Hii nyumba nyingine sikuwa nimewaekea kwenye maelezo, lakini iko ndani ya 1.4 hiyo hiyo bilioni ambayo nimekuambia inauzwa. Kwa hiyo ili ni geti lake jingine ambalo hii ni nyumba nyingine tena, ambayo ukinunua hilo bangalo na hii bia, na hii vile vile na hii nayo ipo ndani ya biashara. Hiki ni ki apartment tena kingine kipo ndani ya biashara hiyo hiyo. Yaani kwenye hiyo bi moja unapata na nyumba nyingine tena apartment. Yaani lile eneo linaendelea pembeni yake linaendelea. Kwa hiyo ni apartment ambayo so far sasa hivi ina mpangaji, ina vyumba viwili vya kulala, kimoja ni master. Ndani sitawaonesha ila na kisasa iko vizuri. Kuna baadhi ya privacy za mtu ambaye yupo, so tutaweza kuonyesha kwa ndani, ila ni kali vile vile kwa ndani. Ina vyumba viwili vya kulala, kimoja master, ina sebule, ina dining vile vile. Umeona, can you imagine? Hiyo hiyo unapata bungalow, unapata na hii, unapata na shamba tena katikati hapo. Kwa hiyo sio mnanielewa mnavyokuwa mnaambiwa, maana hivi vitu sio mnabishabisha au mnaongea tu. Umeona, hapo ni mlango kutokea jikoni. Ndani ya biashara moja kuna biashara nyingine tena inaendelea. Yaani unanunua kote hapo. Hauuziwi sijui nyumba peke yake bangalao, unauziwa na hii apartment. Umeona? So far naiona. Nitajaribu kukaa angles vile vile ili muone. Yaani yenyewe tu na yenyewe ina parking kubwa, ina eneo kubwa. Sio, umeelewa? Kwa hiyo ghorofa letu bwana pembeni yake tena lina bonus ya apartment hii, lina bonus tena ya shamba, nitaenda kuwaonyesha vyote. Umeelewa eh? Ehe. Maona, huko ndo nyuma. Kwenye nyuma kwa hii apartment. Maji huko usiulize Dawasco. Maona eh? So natoka tena nje. Naenda kuwaonyesha eneo la shamba. Umeelewa? Eneo la nini? Eneo la shamba. 1.4B ime include yote haya. Apartment nyingine hii. Hii nilikuwa sijawaambia, nimewafanyia kama surprise ili matajiri wangu wa Kuwait na Abu Dhabi nielewe. Brother, nifungulie mlango wa kwenda shambani. Ikupita bajaji pale ndo baba alama. So unaingia kwenye geti la shamba ambalo bado ni eneo la nyumba moja. Bangalo hilo hapo. Eneo lake jingine ili ambalo lina shamba tena. Kuna mahindi, kuna nyanya, kuna bamia, kuna migomba, kuna mapapai, kuna minazi, kuna nini? Kuna ndizi. Kuna ndizi. Kuna unachotaka. Yaani each and everything. Sio, mmenielewa? Kila kitu kipo. Nyanya, yaani eneo na kama kuna kama kubwa gani hapo? Yaani kama robo eka na yenyewe. Yaani kama kirobo fani eka. Robo eka inazidi. Inazidi eh? Ambapo hem tupite ili nikawaonyeshe geti dogo la kuingia nyumba kubwa kwa kupitia huku. Mimi nitanaa tu miguu. Kijumba kidogo pembeni hichi hapa nilichotoka sasa hivi, nilichokaambia kipo ndani ya biashara na kinyewe. Hili ni eneo la shamba tena additional. Yaani unanunua bangalo, una eneo la kula shamba, una apartment nyingine utapangisha. Kuna visima vya maji unaambiwa. Umeelewa? Kuna mabomba shambani ya kumwagilia huku kama unavyoona. Yaani sijui mnanielewa. Maona? Maji yatoka eh? Yeah, mefunga. Okay. Kuna miwa, kuna nini hapa? Maona, kuna miwa, kuna ndizi, kuna maembe. Kuna maembe. Yaani kuna full package. Na papai yale pale washayaona. Na papai wanayaona. Yaani humu unaishi mbinguni hapo. Ndio maana nilisema hapa bwana. Brother,
Niliwaambia wateja wangu. Niliambia wateja wangu hii ni bustani ya Eden, wakawa wanabishana na mimi. Sokoni ukafanya nini? Ukanunua mamboga yaliyomwagiwa na mtu mamaji ya choo ya mtu Msimbazi. Maona. So far. Kule ni nini kule? Kule kulikuwa na kiwanda kule, sema tumesitisha sasa hivi. Aki ya Mungu, ile eneo kubwa. Kwa hiyo hapa sasa ukiwa shambani, ukitaka unatotoka ukaingia nyumba kubwa kwenye bangalore tena, unaweza ukaingia kupitia mlango mdogo wa shambani. Unielewa? Umeona? So far, how beautiful. Na ni kiasi gani sehemu hii ni kubwa. Jana nilisema kuna uwanja wa michezo huu hapa. Ukinunua hapa unaweza kujenga ile ground floor ya basket, ukaamua watoto wako wacheze mpira, chochote unachotaka kukifanya wewe. Hapa kinakaa na kinawezekana. Umeelewa eh? Sasa hii atakayenunua au msiponunua bwana, hapa panapana kwa uwanja wa mpira. Kwa hiyo bwana, mnaweza mkaona. Jamani, narudia tena kuongea. Ili bangalow ndani yake kuna ili bangalow. Ndani yake kuna eneo la shamba, nimewaonyesheni shamba lina kila kitu, lina zaidi ya robo eka. Nimewaonyesheni tena apartment ya vyumba viwili leo, nilikuwa sijawaonyesha kwa video zangu mbili za mwanzo. Kwa hiyo mnaweza mkaona ni jinsi gani hiyo 1.4 imetenda haki. Kwa wale mnaopenda kusema sijui hata pata, sijui nini nini, maki nyinyi mmekuwa majaji, mmekuwa wasemaji, kati hapo mlipo tu. Uhakika wa kufuturu hamna. Umeona bwana? Inabidi nirudi nje kidogo ili mnielewe. Mnielewa? So mimi bwana, ni mama ku dedicate muda wangu kuwaonyesha, maana yake nimtaka niwaoneshe matajiri yangu wengi sana wa nje. This is gym. Nadhani mnakumbuka niliwaonesheni gym. Aha. Mnielewa eh? And this is our crib. Kwa mmeona nimetokea ndani kwa ndani shambani, ndani kwa ndani kwenye apartment, ndani kwa ndani bungalow. So far na nasema kusisitiza, napenda kusisitiza, eneo lina square meter 5535, sio mchezo, zaidi ya eka moja. Kwa hiyo mnaweza mkawa mmenielewa vizuri leo sana, nadhani mmenielewa. Wale wengine wote mlikuwa sijawaonesheni shamba, nilikuwa sijawaonesheni apartment ya pili, leo mmeweza kuona kwamba kuna apartment ya pili, kuna shamba vile vile ambalo lote lipo ndani ya biashara yetu. Ndio maana mkaona tunauza kwa bei hiyo. So far nadhani nitakuwa nimemaliza video yangu. Nilikuwa nimemaliza video yangu kwa leo, nimewaonesha ndani kwenye video iliyopita. Sasa nimewaonesheni tena eneo la shamba. Yep. Nadhani ni sana tumakida. Sio kwa kuchoka huku. Unanielewa? Sio kufanyaje kwa kuchoka huku. Eneo unazunguka umalizi. Nyumba ina eneo kubwa balaa. Toka nizaliwa sijawahi kuzukutana na nyumba ina eneo kubwa namna hii. Eneo lina shamba, eneo lina apartment, eneo lina kila aina ya kitu. Lina hadi bustani ya Eden. Kwa hiyo bwana, mimi nadhani nimalize tu video yangu kwa kusema karibuni sana jamani. Jengo ndo huo. Wale mliosema hata mimi nitaishia kuwaonyesha, sio kweli. Mimi nitaishia kuwaonyesha na nitaishia kupata asilimia yangu ambayo itanifanya niendelee kupata nguvu za kuongea, kuchenchi magari, kujenga na mimi nimalizie nyumba zangu nyingine. Maana yake ninazo. Basi sawa. Karibuni sana.